Asante, mimi naitwa Michael Saladi, ni mkurugenzi wa taasisi ya Foundation for Disabilities Hope. Tuko hapa leo kwa siku mbili. Tumeanza mafunzo yetu tarehe 9 na tunahitimisha leo tarehe 10. Na mafunzo haya yameandaliwa na taasisi ya Ikupa Trust Fund. Mheshimiwa Ikupa ni mbunge mwakilishi wa watu wenye ulemavu. Mafunzo haya yamekuwa mahususi, yamelenga kuangazia namna gani watu wenye ulemavu ambavyo wanaweza kuchangamkia fursa mbalimbali, ikiwemo fursa za kiuchumi na fursa. Tumekutanisha taasisi mbalimbali za serikali na zisizo za serikali, sekta binafsi na benki, tumekutana nao hapa. Tumewapatia elimu watu wenye ulemavu juu ya namna ya kuchangamkia fursa mbalimbali ambazo ziko kwenye hizi taasisi. Kwa mfano, kupitia ile sheria ya manunuzi ambayo inataka 30% tengo kwa ajili ya makundi maalum, na PPRA wamepata nafasi ya kuzungumzia na kueleza watu wenye ulemavu kuhusiana na namna ya kunufaika kupitia sheria hiyo. Ukweli ni kwamba fedha zinatengwa na fursa zipo, lakini watu wenye ulemavu hawapati hizo access information za kuzichangamkia hizo fursa. Kwa hiyo semina hii imewajengea uwezo watu wenye ulemavu, na tumewakutanisha watu wenye ulemavu kutoka mikoa mbalimbali. Wako hapa leo kama ambavyo nimesema kwamba tunataka kuhakikisha kwamba watu wenye ulemavu wanajenga fursa, wanachangamkia fursa. Lakini tunafahamu kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, na sisi watu wenye ulemavu tumekuwa na mwakilishi wetu bungeni, Mheshimiwa Ikupa. Amepata pia nafasi ya kutoa mrejesho kwa watu wenye ulemavu kuhusu miaka 5 ambayo amefanya kwa watu wenye ulemavu. Na sisi tunapongeza pia kuona kwamba mbunge anarudi kwa watu wenye ulemavu na kuwatolea mrejesho juu ya kile alichokifanya kwa watu wenye ulemavu katika kipindi cha miaka 5. Kwa hiyo sisi kwa kauli moja tumempongeza, na tumempongeza pia Mheshimiwa Rais ambaye kwa kweli amekuwa ni mstari wa mbele katika kupigania masuala ya watu wenye ulemavu. Kwa hiyo tunashukuru na tunawapongeza pia watu wenye ulemavu kwa kuendelea kuwa na mshikamano wa pamoja ambao unatuwezesha leo kuweza kupata fursa na kuchangamkia fursa kama hizi ambazo ziko kwenye taifa letu. Kweli mafuta ya watu wenye ualbino sisi kwetu ni dawa. Sisi kwetu ni dawa, na tumekuwa tukifanya jitihada kubwa kuhakikisha upatikanaji wa haya mafuta yanapatikana. Kwa mara ya kwanza kwa mwaka jana serikali imetenga fedha kwa ajili ya ununuaji wa mafuta. Japo serikali imetenga fedha, lakini pia wadau wengine pia wameendelea kutoa mafuta, lakini bado tunaona ipo haja ya kuwa na kiwanda ambacho kitakuwa kinazalisha mafuta hapa nchini. Tunafahamu kwamba kwa jitihada za serikali yetu ya awamu ya 6 KCMC Moshi kulikuwa kuna kiwanda na kimeshaanza kufanya mchakato wa kufufuliwa, na pia serikali pia imeendelea kufanya jitihada za kuhakikisha kwamba na kama kunazalishwa yale mafuta kwa wingi. Kwa hiyo ni kweli hili ni tatizo, na watu wenye ulemavu wamekuwa wakipata changamoto ya saratani ya ngozi kulingana na ukosefu wa haya mafuta, lakini tunaamini kwa hizi jitihada ambazo zinaendelea kufanyika na kwa umoja huu ambao tunaendelea kufanya, tunaamini tutaendelea kutatua. Lakini pia tunaendelea kuwaomba wadau wengine kwamba waone umuhimu wa kuendelea kutusupport upatikanaji wa mafuta kinga, na tumeona hapa wadau mbalimbali wamejitokeza kutoa mafuta. Kwa hii kwetu inatutia moyo kuona kwamba kumbe kuna watu wanaguswa na changamoto zetu, na sisi tunaomba pia wadau wengine waendelee kujitokeza kwa ajili ya kutunga mkono. Kwa majina ninaitwa Wema Hassani, ni mwenye ulemavu kutoka taasisi ya CHAWATA mkoa wa Dodoma. Katika kongamano hili, nimekuwa mhudhuriaji mara nyingi sana wa makongamano ya Mheshimiwa Ikupa. Nimejifunza mengi mno, kwa sababu nilikuwa sijui elimu ya ujasiriamali, nimejifunza humu. Nilikuwa sijui elimu ya masuala ya mikopo, nilikuwa sielewi wapi pa kwenda kusemea mambo yangu kama mimi mtu mwenye ulemavu. Lakini baada ya kufika hapa kwenye taasisi ya Ikupa Foundation nimejifunza mambo mengi sana. Eneo hili tayari sisi tuna kikundi cha walemavu, tuko walemavu 6. Tuna kikundi kinaitwa Upendo, lakini baada ya kupata elimu hii itabidi sasa na sisi tujumuike pamoja kama wana kikundi, ili twende katika taasisi hii tuweze na sisi kushiriki, ili tupate 30% za mkopo huu, ambayo elimu hii tumejifunza kutokana na mafunzo tuliyopata hapa ndani ya ukumbi huu wa St. Gaspar.
Jina langu ninaitwa Enoch Isaya Mbawa. Mimi ni mtu mwenye ulemavu wa kutokuona na ni miongoni mwa watu walioshiriki kwenye kongamano lililoandaliwa na Ikupa Trust kwa muda wa siku 2, yani jana tarehe 9 na leo tarehe 10. Kongamano hili limekuwa na mada nyingi. Mimi nimejifunza katika hizo mada: moja, namna ya kuzitumia kwa usalama huduma zinazotolewa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Pili, nimejifunza na kwenda kujipanga namna ya kuzitumia fursa ambazo zimetolewa na serikali kupitia Mamlaka ya Manunuzi ya Umma ya 30% ambayo imetengwa kwa ajili ya makundi maalum, yani wanawake, wazee, vijana na watu wenye ulemavu. Na tatu, nimejifunza na kuhamasika kushiriki katika uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani ambao utafanyika mwezi wa 10 mwaka huu 2025, kwamba watu wenye ulemavu si tu kwamba tutakuwa wapiga kura, lakini pia mimi pamoja na wenzangu kupitia vyama vyetu vya siasa tutathubutu na sisi kugombea ili jamii itambue uwezo, vipawa, changamoto na nini tunahitaji kutoka kwao ili tuweze kushiriki katika uongozi na siasa wa nchi yetu.